bless you. Tunaendelea na mambo yetu, kwa hiyo tunaingia ku presentation. Tunaona tuko na baba, tuko na wageni ambao haiko kama kawaida kila siku kutanana nao. Na hatutakosa kwanza kumkaribisha baba yetu. Tunamwona hapo. Yeye papa President Moise anaweza simama atusalimie. Na ajitambulishe katikati yetu. Karibu sana na Mungu akubariki papa. Samba balega bansanya. Samba. Bile. Bisoka bile. Bile. Bisoka. Sawa sawa. Ya nashukuru, labda nitaanza kwanza na shukrani kwa kuweza kukaribishwa kwenye siku kuu ya kina mama. Hakuna mama bila baba, ndio maana mimi kama vile msimamizi wa kundi letu la Lusu Lega Tennessee nasimama hapa kuwakilisha wababa wote ambao hawakupata nafasi ya kufika hapa. Nitakumbusha tu neno moja au mbili kuhusu siku kuu hii. Mara nyingi hapa duniani mwanadamu hawezi akafanya kitu chochote bila kumshirikisha mwanamke. Miradi mengi ambayo ni ya wanaume tu inakuwa inagonga mwamba. Alafu wanawake wanaposhirikishwa, mwangaza na maendeleo inakuwa inaonekana. Kuna mwigizaji mmoja Marekani anasema hivi kwenye lugha za Kiingereza, anasema neno shemeji inaitwa brother-in-law, mama mkwe anaitwa mother-in-law, alafu mke anaitwa the law. Ndio ule nani anakuwa anamalizia, maana yake mwanamke ndio sheria. Utasikia kwenye lugha ya Kiingereza sister-in-law, brother-in-law, mother-in-law. Mwanamke ni nani? Ni law. Yeye ndio sheria. Yaani kama mwanamke anasimamia kitu, mimi kivyangu nakuwaga naona mwangaza wa maendeleo na msimamizi wa maendeleo. Tukiangalia kwenye kundi nyingi ambazo zina idadi kubwa za wanaume kuzidi wanawake, unakuwa mvutano kila mara. Lakini tukiangalia kundi zenye kuwa na idadi nyingi za wanawake, maendeleo yanakuwa inafanya nini, iko inasonga mbele. Nakumbuka kipindi tulikuwa tukifanya kazi kwenye World Vision Tanzania, mimi nilikuwa nikisimamia kitengo cha akina mama. Na kwenye vitengo vya akina mama tulikuwa tukisherekee mara nyingi sikukuu ya wanawake ulimwenguni. Na tulikuwa mara kwa mara tukifanya mada fulani, aisa tunaleta kauli mbio, tulikuwa tunaita kauli mbio. Unasikia mwaka fulani tunasema mwanamke ni msingi wa maendeleo. Mwanamke ni nguzo bora ya familia. Ukimwadibisha mwanamke utakuwa unaadibisha jamii nzima. Kwa hiyo sikukuwa nategemea kwamba leo, siku ya leo, ninyi dada zangu mnaweza mkaikamata na huu umuhimu wa kuweza kufanya sherehe. Mimi nilikuwa mmoja wapo wa kusema kwamba
hii tungiacha kwanza tumalize nani wala tufanye mwaka kesho, lakini mulinionyesha kwamba ninyi mnaweza. Mulinionyesha kwamba mnaweza mpaka wiki jana mke wangu akanambia, unajua kama wiki kesho ndio sherehe ya kina mama kwetu kwenye Lusu Lega Tennessee. Nikastuka nikasema kweli, nilikuwa nishasahau, nilikuwa nifikiri mmeiachilia kwa sababu ya pirika zenye tukiandaa juu ya Lusu Lega USA kuandaa kuwapokea wageni hapa. Lakini hii inanionyesha kwamba gisi inawezekana ushindi upo, tutaweza kuwapokea Walega Marekani wote hapa kwetu Tennessee. Amen. Basi muendelee na kushirikiano, upendo na maendeleo. Umoja ni nguvu na utengano ni mzaifu. Basi namalizia hapa nikisema mwanamke ni msingi wa maendeleo. Asante. Okay, tunaendelea na mambo yetu. Tunafika sasa mwanzo wa kila mmoja atakutambulishe. Ndio, unaweza kukuta mmoja mmoja anaanza kuita, "Hey, unajua uko na jina yako na uko na address yako, nikikuona mmoja ndio nitakuita kwa jina gani?" Na bila kukawia nikizani tutaanzia. Tutaanza hivi. Sawa, pale ndio mwanamke anaanzia. Alafu tunakuja mpaka hivi, kila mtu asimame tu ajitambulishe na tusalimie. Karibu da Zawadi. Asante. Hamjambo? Hatujambo. Mimi ndio da Zawadi Maua. Naishi na shule Temisi. Natoka Anyok. Asante. Amjambo. Amjambo. Na wasalimu katika jina la Yesu. Amen. Sana swa. Swa. Na mimi kwa furaha nyingi na furaha tele, namshukuru Mungu kwa kuona sisi tunakutana tena sisi wote. Amen. Kwa sababu changamoto ya maisha ni mingi sana. Na nafikiri kila mmoja wetu alipitia shida mbalimbali, lakini kwa kuwa Mungu ni mwema na ni mwenye rehema alituokoa. Ya, nafikiri hakuna mtu mwenye hana ushuhuda hapa ya gisi kwa leo iko mzima. Ya, naona mna furahi sana kuona mnafika siku ya leo, kwa sababu hatukuwa tunajua kabisa tukaifikia tena, lakini kwa sababu Mungu wetu ni mwema na Mungu ni mwenye rehema tunafika leo. Na mimi jina langu Lydia, naanza nyote mnanifahamia. Amen. Ya, mimi ni mmoja wa Chinyabuguma. Amen. Kama vile dadangu jisite pale, kakangu Adolfe, nafurahi kusherehekea pamoja na ndugu zangu wa Warega. Amen. Asante sana. Sana spare. Sampale. Ah, sana prendo mnyavu. Naishi na sisi. Ah. Kefuna wa pofia wa sisi. Nafurahi kukuwa hapa na nyinyi wote. Amena. Sina mengi ya kusema. Jina, niko na mzigo nimeshoka. Kwa jina, jina yako? Kwa jina, wengine wananiita Brenda, na kwetu wananiita Randa, wengine wananiita Renda,
Mm-hmm. Yani jina yoyote tu. Yeah. Au mnaweza niita Mama Inosa. Amen. Mama Dani. Mama Mama Muzungu. Wewe useme Mama Katumbu. Mama Dani ndo nani? Dani ndo mwenye nyumba sasa. Mm. Oh, okay. Enyejemea. Sona swen. Swena swen. Sasa vile mmeona Murega alifanya kazi. Murega va, va. Murega ole. Sasa unapotea sifa hapa. King ya Murega na kumi. Nabakia wiki na nusu. Murega na kumi. Murega na kumi. Kesho, sifanya ta wiki. Sijui, labda leo, labda kesho. Ndwe, asante. Nashukuru. Mina ishi Enyok. Shukuru sana na mimi nafurahi sana kuwaona na furahia sana upendo wenu na heshima yenu kuonekana kwa siku ya leo Mungu awabariki. Na mimi naishi hapa Katenesi naishi vile niko quartier mwa police hiyo hata adresse yao mimi. Kinipigia simu unaweza pata tu adresse yangu kwenye niko. Na mimi najua hii inatosha. Asante sana mbariki. Naitwa Timau. Jambo, jambo, jambo. Samba, samba, balega. Kwa jina naitwa Daista. Ni mama wa watoto wanne. Na ninaishi hapa Tennessee hapa Shelby. Nafurahi tena kuungana na mwee bezangu wa mama. Na Mungu awabariki. Mama huyo. Mama huyo nani? Mama huyo. Jambo mama huyo. Mama. Mama huyo saba saba. Nani michi? Minja, minja, minja. Michi ile. Kwa hiyo ile. Michi ile. Na mimi mama
mimi ni mke wa president wa Barega. Tunatafuta kuonesha nini nituma tukua pa leo, nini natufanya tukutanike hapa. Mwache kuja wa mama, tusikilizani. Kwa mtu baneza baneza kukuenvite. Faida, wiku nasimu. Na aujue unaenda fanya nini. Kama leo tuko hapa tarehe 12 ya mwezi wa 3, haiko kama leo njo likuwa siku ya wa mama. Siku ya ba mama ilikuwa tarehe 8 ya mwezi wa 3. Ilikuwa siku ya pili. Lakini sasa kwa kuangalia hali ya inchi, hakuna gisi tungepasha kia kusherekea ile siku ya pili. Ndio tukatia hii siku ya leo sababu tulijua leo ndio kutakuwa watu wenye watakuwa hawana makazi na hawana programu mingi. Ndio sababu yenye ilituma tunaifanya leo. Na kulingana na ile wi mars tunaisherekea sababu ni siku kuu ya wamama, siku yenye wamama nao walionekana kama wanapata liberte ya kuonesha vichwa juu. Wakati wa zamani selo histoire tunasikia kama mama yetu alikuwa anasema hawakukua sawa wanatoka hawakuwa naikala kukiti kusalo. Ilikuwa tu kumafiga. Mama iko tu kule maake haezi kuya huku kusalo. Lakini gisi dunia iko naenda naendelea bitu bikabadilika. Lakini ilikuwa ngambo yetu huko tu Afrika. Lakini huku kwetu kwa wazungu tangia walianza waliheshimu mama. Lakini sisi huko kwetu kizungu ilifika nyuma. Afu walikuja kujua mama na siku zimeshapita. Ba mama walikuwa nakula nyama, ba mama walikuwa nakula mayai, ba mama hawezi kala kukiti. Manake walikuwa wanatuachilia lakini Mungu wa mbinguni alitukumbuka. Akakumbuka akasema hapana. Acha hawa mama nao waonekane. Sababu sisi ndio tumemzaa Yesu. Sisi ndio tumemzaa mkombozi. Kwanza wa baba wa Afrika kweli Mungu ndio anapata wale. Angewapika fimbo. Ya kuona gizi mnizarau wa mama. Lakini juu ni wa rehema. Sababu kweli kudharau mama. Simama gizi mama patofa tukamate mfano. Mimi kienda mama. Huyo mama saa hii hana hamu ya kitu. Yeye anaitaka unaona? Iko na kitu zikenda. Kwenye kinamfanya hasi maji hapa. Asipate hamu ya kitu. Anachoka. Na kote kwenye anaenda iko na huyo mzigo. Aende alale iko nayo. Aende kukazi iko nayo. Unaona machungu yanangoja kwa hiyo siku moja sote wamama tunaijua. Si tunaijua wamama? Ile siku mwenye mtu wa saa wake mumaisha. Si tunaijua? Ndio. Kwa nini sasa wa baba wa Afrika walikuwa wanadharau wamama? Lakini Mungu awasamee. Sababu walisha kujitambua. Kujitambua yao ndio ilijifanya leo na sisi tuonekane. Sababu kama wangesema wamama wabaki tu pembeni, tungekuwa tu kama na huku tukafa tukiona mwanaume anakuya. Unakimbia. Unaona mwanaume anakuya. Na wengine mpaka leo nilitoka Uganda wanapiga magoti juu mwanaume anakuya. Na Watanzania. Unaona? Hiyo yote tulikuwa tuko mbali. Lakini kwa leo tushabadilishwa jina. Mwanamke anakuwa shujaa, anakuwa jeshi. Kama mwanamke hayakuya, kila kitu akiyafanya ni akiyatengemana.
si vile ba mama. Ndio maana leo tuliona na shie ba mama, hivi leo ni siku yetu. Tusiikale kunyumba, tusiikale kumapiga. Hata tufue leo tupige dance. Ewa. Tukule, tuonane na wenzetu, tusherekee njoo kiili yenye na kufanya tukuje hapa leo. Sababu unaweza kuja na ujuu tunaenda faa nini? Twende tu tuikale. Tulikuya juu ya ile tuko na uhuru. Tuko na uhuru sisi wa mama. Ndio. Nafikiri hiyo inatosha kwa maelekezo kidogo ya kujua kwa nini tuko hapa leo. Ndio. Amena. Amena. Mama mase na sote. Weka sasa DJ. Weka DJ wana weka. Sasa tunafika muda mwingine. Ndio. Kumbu tuko wa mama, moja, mbili, tatu, ine, tano, sita, saba, nane. Sisi wa mama, kila mtu ataamini ametoka umu, ametupatia shauri kidogo tu. Ya kuonesha, kuko kinyo naeza jua, na mimi sijue. Kuko kinyo lishaka pitia, sijawahi kukipitia. Mwingine naye alishakaona hiki sijawahi kukiona. Lakini tukamate muda kidogo tu kidogo kila mtu. Utupe shauri kidogo. Utuoneshe namna tunaweza kujikomporte. Utuoneshe tunaweza kuheshimiana namna gani. Utuoneshe umuhimu wa mama kwa dakika 5-5 juu kila mtu aamini ametusaidia na yale ambayo atajisikia kusema. Karibu sana tunaanzia kwa mwatamalizia ni dada hapa. Dada yetu hapa ndio atamalizia ndio atafunga. Wanawake tutaanzia pale kwa Demai, Mama Chilombo. Mama Chilombo akimaliza tunaenda kwa ungetia kwa muziki kwa kuseremuke kwa kidogo chanzo tumeendelea baadaye. Mama tunachoka na kukala. Yes. Cheze kwa kidogo. Sia muziki bitch. Mshuri. Mara kwa mbuu se minu nila wa mama. Minu nila funga. Minu nila funga. Minu nila funga. Sia muziki. Utakimamu na chesu. Oh,
mambo. Karibu mama yetu. Tupatie neno kidogo cha kutia furaha. Mama, tufunze. Tufunze. Leta mistari. Shuka na maandiko. Shuka nao. Nakuya sasa na wewe. Ah, kwanza John tena. Ndio mama. Salama. Asante na shukrani mpatia wakati wa kuweza ku leta kashauri kadogo tu. Sitasema mengi. Lakini labda ningesema sagisi bima yangu alishasema mama ni naye zamani walikuwa wanamweka te lakini saa hivi mondi liendelea naye mama washamtia kibaombele ya kitu kia maana sana labda ningesema mshukuru Mungu kwa na sagisi tuliinukiliwa tulie Una pica. Ah, labda tunge wa mama tungejaribu kuishi na upendo na amani kusaminiana. Labda ndeza nikakosea mwenzangu kanisamee vya vile. Ya, ndio labda shauri kidogo kwangu mimi ndeza nikasema. Mudi wake tu. Tushachokana sana. Mama oye. Oye. Mama maju. Kolo ni kolo. Mama jeshi kubwa. Kwa mama kujiamini. Amini mama. Ya, na mimi nitakutoa ushauri kidogo kwa ajili yetu sisi ambao tuko hapa kama familia. Kwa ajili yetu wa mitamba na wa demai. Cha kwanza naomba tuwe tunakuwa na ule ushirikiano, adabu na kusaminiana kama gisi demaya alisema hapa. Na kia pili kuchukuliana. Na kia na kingine kia ambacho naweza nikasema ni kwamba tuendelee kupendana. Kwa sababu bila upendo hatuwezi tukafanya chochote na bila upendo hatuwezi tukafika mbali. Kumbe tupendane, tusaminiane, tusameane na tuchukuliane. Kwa hiyo hiyo tu ndo shauri ambayo nipenda kupatia kwa mama wenzangu. Mbarikiwe sana. Mimi kwa wazo yangu na shauri nizapatia mama kama kisi dadangu anasema pale kia kwanza ni upendo na umoja. Kwenye hakuna upendo na umoja hatungefikia kwa hivyo yote. Juu tungekuwa na maroho mbaya ya kuchukiana nini hatungefanya kitendo kama hiki. Akili tujitia fasi moja tukasema tunakuwa na hapa Amerika tunatumika sana. Le premier paka le 38 comme kaza kitu kasema siku kwa ba mama tuipatie na Valerie June siku yetu ya ba mama. Njema tulifika tumesema tufanye kitendo kama hiki ila na wengine watazaliwa kesho na watoto wetu wakuwe na mfano kama hii au kama bazazi yetu walikuwa wanasherehekea fete ya ba mama. Ndio ilikuwa shauri yangu hiyo. Tunatakiwa kuwa na upendo. Kwa sababu upendo inafunika mabaya. Na upendo yani haina wivu. Ya tukishika ile amri ya upendo na waza tunaweza tukafanya vitu vya muhimu na vitu vya kufurahisha watu wote. Ya na kama tukaka example kadogo
tusi kama vile sio akina mama tuko humu Tennessee na Shivil. Mimi nafikiri mshaona kuu kama kale katuka ubaguzi. Na tukijitahidi tusiangalie ukabila. Kama hatuangalie ukabila, tunaweza tukajenga umoja. Na ile upendo tukiitia mbele, tutakuwa mama wa yani tutakuwa mama wa exemplaire wa kina mama watu wa Nashville. Juu tukiangala state zingine, wamama wanajitahidi, lakini state tu nisha na kukoka le ka separasyo ka makabila. Kama kabila fulani kuna sherehe, juu le kabila sio yake hataenda. Lakini kama jinsi tu kwa wakina mama tunasema, wanasema tupatiane shauri kidogo. Tunaweza hata tukamotive wengine wa mama wenye, tunaweza pia sio huyu rafiki yangu hata kama sio kabila mcha mamrega. Unampatia tunaika le kashauri kidogo, wana kama sisi tuko na sherehe, kwa nini hautaenda sherehe yetu? Ile inaweza ikatusaidia sana sio wakina mama. Ndio maana tushikamane na ile amri ya upendo wa kina mama. Yes. Ile ndio ilikuwa shauri yangu kidogo ya kupatia wa mama. Asante. Amen. Yee! Amen. Ba mama swen na swen. Wewe mama, singiza mtoto. Nani kwa? Wewe una sio. Kevin kwa. Adabu kwa. Sababu na adabu sana wewe. Asante sana kwa kunipa nafasi tena. Kazi ni muhimu sana. Chini naweza sema tu. Kama mtisha nyuma. Tujikaze, tuendelee kuwa na upendo, tuendelee kuwa na hii umoja, tuendelee kuwa tunashirikiana pamoja hivi. Na mwenzako akikuwa na tatizo, usimtupe. Juu hautajua ya mbele ya Mungu atapangia nini kwa ajili yako. Amen. Amen. So na kama mwenzako anapotea lazima utafute ujulie hali vile yuko. Anaendelea nani? Anaendelea aje au yuko wapi? Hiyo ndio ya muhimu, kujuliana hali ya kutafutana. Kwa sababu hakuna unaona wanaume hawawezi kuwa pale pembeni yetu saa zote. Sasa wa pembeni yako ni mwanamke mwenzako, unapasha kamatana naye sana juu kuna siri zingine hawawezi mwambia mwanaume wa nyumba au kaka yako au ndugu yako. Kwa hiyo tukue na umoja na tujikaze tufanye mafanikio. Yeah. Amena, amena mama. Ya kufundisha maisha yetu, ya kufundisha watoto yetu, na tushauriane. Na tumbu mbele. Uwe unakuya na. Mina choka. Yo! Mama, mama, sana, sana. Nada, que viene cariño. Nada, macheco. Je marque même les mots à dire. Pale umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Amen. Muendeleshe hivi. Lakini hitu kiendeza baumba. Kama ba mama wenye yuko hapa, mujikazi na mashauri, mshauriani. Ukiona mtu anataka ingia mumairele, mnamshauria, anarudia kumstari. Amen. Juu mtu haezi jitambua kama hamkumshauria ama mkonesha njia yenye iko naenda. Ven a suave. Ven a suave. Hey, bueno. Yes,
sindo wa muziki hapana yeye atakua huko kwa sababu na leo kwa kweli obvio kilio unionee kunionea kweli Mama, ni huko naongea. Kaisha sema mimi ndio ndakuwa. Na mimi nasimama hapa nifanye na mie yangu kidogo niendeza kwa mimi na ninajua. Najua kama mama ndio nyumba, mama ndio taifa, mama ndio kila kitu. Cha kwanza sisi wa mama tukue watu kwanza wa kumuogopa Mungu. Sababu tukimuogopa Mungu najua kila kitu itakuja. Sababu kama haumuogope Mungu hawezi kuwa na adhabu. Kama muogope Mungu hawezi kuwa hata na maendeleo moja. Sababu Mungu kwanza anakuwaka mbele. Baada ya Mungu kile kingine unaambia Mungu unisaidie uniongoze. Na Mungu akishakuwa pamoja na wewe najua atakuongoza kwa kila kitu. Kingine wamama tujikaze tunakuwa na ile wanaita heshima. Nakuwa naangalia huyu ni mkubwa, huyu ni mdogo. Natakiwa kuheshimia mdogo pia natakiwa kuheshimia mkubwa. Sababu ukikuwa na heshima najua kama na wengine pia watakuheshimia na wewe. Sababu umejiheshimia, umeheshimia wengine. Na kingine wa mama ni jeshi kubwa. Kama vile Biblia nasema katika Mezali 31:10 nasema mama ni shujaa. Mama njoo anabebaka nyumba yake. Huko mwingine wa mama utaweza muona nje unaona kabisa huyu mama anafaa lakini mwake mnyumba anaweza kuwa hafai. Anakuwa kikwazo kwa familia. Ile kabisa huko mama mwenye hauenei. Naomba unaangalia eske mie niko mama kwanza huyu mwangu mnyumba juu. Wanasemaka injili ya mtu inaanzia kwa mwake mnyumba. Sitatoka kwanza mwangu nilishaacha na aribisha. Njoo nikae nijipendeze kukikundi, nianze pia nipatie watu shauri na japo huyu mwangu mko desordre. Kama mimi siheshimi yake bwana yangu, niende niambie wengine ba mama muheshimie ba bwana yenu. Itakuwa kama vile niko na jidanganya mie peke. Kumbe sheba mama inatakiwa tuwe na adabu. Heshima sababu ile heshima njoo inakuwa ya kwanza kutoka. Huko nakutana mama iko najisahabu. Ajue ni nani. Mwanamke hakuwaki mtu wa kutoa sauti sana ya munene. Mwanamke anakuwa na sauti ya kidogo, haikuwaki ya munene. Sababu kikuwa ya munene, kila mtu huyu anafanana bwana yake haezi ongea. Huyu anafanana kupitia tu gisi unaongea. Pale walisha kukukanishia. Ulishaonekana. Lakini mwanamke anapasha kuwa na sauti ya kidogo sirtu kama ulikuta wanaume. Mwanamke aongeake mwanaume. Hata kama leo tunafika huku tuko nasema tunakuwa Ulaya huku tuko free lakini kiasilia yetu sisi wa Afrika mwanamke wa kujiheshimia hakuwaki wa kupaza sauti mwanaume hapana. Mwanaume anaongeaka, mwanaume anaweza ponyokewa juu ni mwa